kama niaba ya maratibu wetu wote hapa, sote tumekubaliana kuikataa CBC. Tunaikataa kwa misingi ya kwamba hata lile jopo lilowekwa nalo litapoteza pesa, kwa sababu wataka kulazimisha jambo ambalo halikubaliki. Hii nidhamu yenyewe ni ghali, inawabagua watu masikini. Mtoto ambaye ni grade 6 apelekwe secondary zenyewe hamna, hata hizo zilojengwa ni chache. Pia hata mtoto mdogo ambaye hawezi kujisaidia, hata hawezi kufua nguo zake wa grade 6 ataenda wapi? Hawezi. Ikenda kukitokea maafa kwenye maboarding huko, yule mtoto atafanya vipi? Day school hazitoshi. Na nyuma unasema watakana watoto wote wanaomaliza 6 waende junior second. Kwa hili jambo haliwezekani. Kwa hivyo tuwasema badala ya kupoteza pesa za hili jopo, zile pesa za hili jopo wasaidie wale watoto maskini wanaokwenda university. Hizi pesa ambazo zitatumika kwa jopo ni pesa nyingine zitapotea hizi. Sababu jopo mwisho wake na tija watakaoifikia ni hii ninayosema mimi. Haiwezekani CBC, haiwezekani. Hii ni kudhulumu watu wanyonge na madhaifu. Takbir! Takbir! Nasema zile shule za karibu, kuna sehemu nyingine, karibu nyingine hakuna shule zile ambazo watoto quality school. Kuna shule nyingine, kuna sehemu nyingine kuna shule nzuri. Kama alivyosema shehe kwamba ni kuwabagua watu wengine, ni kwamba wale watu wa mashambani watabaki katika zile shule za mashambani ambazo zimekuwa marginalized miaka yote. Hawatapata zile shule nzuri, hawatapata ile quality education ambayo pengine mtu wa bara wa Nairobi ataipata, kwa sababu hawawezi kwa grade 6 kumpeleka Nairobi. Mtoto aliyoko Ganzi kupeleka Nairobi huwezi kupeleka grade 6. Kwa hivyo zile shule nzuri ambazo zimekuwa established kitambo, na huku kwetu ambapo kumekuwa marginalized, watoto watakuwa marginalized miaka yote kwa sababu ya CBC. Kwa hivyo waacheni watoto wafike class 8 ili wakifika class 8 washakuwa wakubwa waweze kwenda high school zile nyingine pia. So ustadhi, wewe unataka, mimi nataka wale walioko walokwenda grade 6 waende standard 7 na 8, irudi nidhamu vile vile, kwa sababu hili jopo pia nalo litatulia pesa zetu na natija haitopatikana, kwa sababu natija mimi nawaambia, check for me for granted, haiwezekani CBC, haiwezekani. Wale walokaa wakafikiria, hawakufikiria jiografia ya nchi, wala hawajui huko kuna Ganze, kina Kizingitini na wapi huko, hawazijui kama. Mimi na hakika wale walokaa ni watu walikaa katika ma 5-star hotels, wakaeka system huko kwa ajili ya kula pesa. Kisha kitabu cha mtoto anayetumia grade 1 hawezi mtoto mwingine akinekuja, mtoto wako wewe mwenyewe andaye kwenda grade 1 hawezi kutumia kitabu kile. Kwa hivyo hii ni makatel ya kutaka kula watu. Kila mwaka ichapishwe vitabu, watu wanufaike na maprinter za wao. Msimamo wenyu muone kama mmechelewa kwa sasa. Hatukuchelewa chochote, kwa sababu sisi tulipewa, sababu jopo ni kujadili kitu kinachowezekana. Hiki haiwezekani, tajadiliwa nini? Ni ghali, inabagua watu wengine, ni nidhamu, maskini hana haki katika system hiyo. Kwa hivyo tufanye nini sisi? Tuketi na majopo tu tupoteze pesa nyingine? Hizi pesa nyingine nazo pesa zitapotea. Kwa hivyo hatuna haja ya majopo sisi kupoteza pesa nyingine. Iondolewe, iondolewe. Gumza kwa maniaba ya maratibu wetu wote hapa, sote tumekubaliana kuikataa CBC. Tunaikataa kwa misingi ya kwamba hata lile jopo lilowekwa nalo litapoteza pesa, kwa sababu wataka kulazimisha jambo ambalo halikubaliki. Hii nidhamu yenyewe ni ghali, inawabagua watu masikini. Mtoto ambaye ni grade 6 apelekwe secondary zenyewe hamna, hata hizo zilojengwa ni chache. Pia hata mtoto mdogo ambaye hawezi kujisaidia, hata hawezi kufua nguo zake wa grade 6 ataenda wapi? Hawezi. Ikenda kukitokea maafa kwenye maboarding huko, yule mtoto atafanya vipi?
day school hazitoshi. Na nyuma unasema watakana watoto wote wanaomaliza 6 waende junior second. Kwa hili jambo haliwezekani. Kwa hivyo tuwasema badala ya kupoteza pesa za hili jopo, zile pesa za hili jopo wasaidie wale watoto maskini wanaokwenda university. Hizi pesa ambazo zitatumika kwa jopo ni pesa nyingine zitapotea hizi. Sababu jopo mwisho wake na tija watakaoifikia ni hii na wasema mimi.